Bana, mnyama anaingia dimbani. Mnyama anaingia dimbani kesho, anaenda kucheza mechi yake ya kibabe dhidi ya kikosi cha timu ya Nsingizini Hotspurs. Mechi inayopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi inapigwa mapema sana kuanzia saa 10 pale za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na leo hii makocha wa pande zote mbili walizungumza, kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa kikosi cha timu ya Nsingizini Hotspurs. Kwa upande wa Simba tumesikia pia kile ambacho amezungumza kocha wa Simba ambaye ni manager mkuu Dimitar Pantev, lakini Selemani Matola ndio waliopata nafasi ya kuzungumza zaidi. Dimitar alizungumza akiwa mazoezini, lakini kwa upande wa leo kocha Matola alizungumza kwenye press conference na akaelezea namna ambavyo wanaenda kwenye huu mchezo, akiamini kwamba ni mchezo ambao kwao wanaochukulia kwa ukubwa, wanaochukulia kwa serious kweli. Mjomba kapigwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports. Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hicho hapo. Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia? Mara nyingi wakapenda kubashiri ligi ya IPL. Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5. Bana, mnyama anaingia dimbani. Mnyama anaingia dimbani kesho, anaenda kucheza mechi yake ya kibabe dhidi ya kikosi cha timu ya Nsingizini Hotspurs. Mechi inayopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi inapigwa mapema sana kuanzia saa 10 pale za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na leo hii makocha wa pande zote mbili walizungumza, kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa kikosi cha timu ya Nsingizini Hotspurs. Kwa upande wa Simba tumesikia pia kile ambacho amezungumza kocha wa Simba ambaye ni manager mkuu Dimitar Pantev, lakini Selemani Matola ndio waliopata nafasi ya kuzungumza zaidi. Dimitar alizungumza akiwa mazoezini, lakini kwa upande wa leo kocha Matola alizungumza kwenye press conference na akaelezea namna ambavyo wanaenda kwenye huu mchezo, akiamini kwamba ni mchezo ambao kwao wanaochukulia kwa ukubwa, wanaochukulia kwa serious kweli kweli, kwa sababu wanafahamu ubora wa Nsingizini Hotspurs. Ingawa wao wamekwisha wafunga hizo goli 3, wanamtaji wa kutosha goli 3 kwa bila, lakini ni kwamba hawataingia kinyonge kilele mama, kwa sababu wanajua ubora wao na waliwaona wakiwa katika ubora mkubwa kule. Pia walichowazidi wao ni mbinu tu na wakafanikiwa kuwafunga, lakini hawachukuli poa hata kidogo Nsingizini Hotspurs, akiwa na rekodi nyingi tu. Simba huko nyuma kuna kipindi alishawahi kupoteza, kama unakumbuka hatua ya makundi mambo yalikuwa magumu dhidi ya UD Songo, dhidi ya Jwaneng Galaxy, akiwa tayari na uhakika wa magoli 2-1 kule ugenini alipomfuata Jwaneng, lakini baadaye Jwaneng akaja akampiga Simba goli 3-1 kama unakumbuka, akamtoa katika hatua ambayo Simba alikuwa anatakiwa kusonga mbele hatua makundi. So wanajua yote, na viongozi wa Simba wengi wako serious sana kwa sasa, kwa ajili wanajua unaweza ukawa umeshinda ugenini lakini bado mtu akaja na akapindua matokeo vile vile. Leo taarifa ikufikia Orlando Pirates amepoteza. Orlando Pirates leo amepoteza mbele ya timu kutokea pale Kongo, na utaona Orlando ametolewa kwenye michuano ya CAF Champions League. Just imagine ametolewa katika michuano hiyo, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Kwa hiyo naamini hata Simba wao watachukulia bonge moja la serious, kwa sababu ni mechi ambayo wanahitaji matokeo. Sasa Matola ameelezea hilo, na huko akisema pia nyota wake ambao walikuwa majeruhi wote wamerejea, na taarifa zikufikia kwamba mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana ni Mohamed Bajabiri Starboy, ambaye yeye alipata majeraha of course tangu akiwa kwenye mazoezi, kwa maana kwenye pre-season pale nchini Misri pale Ismailia alikumbana na majeraha na akapewa akae nje kama wiki 4 hivi kwa ajili ya kuweza kuweka sawa majeraha yake au kutibu majeraha yake, na hatimaye mama amerejea. Na taarifa nzuri tu ni kwamba huenda kesho wana Simba wakamuona hata kwa walau kwa dakika chache pale ambapo endapo timu itakuwa imekwisha pata matokeo ya kuridhisha, kwa sababu kwa sasa hivi hatakiwi kucheza mechi yenye kasi, mechi ya ushindani, anapaswa walau apate dakika chache ili kuweza kujimarisha. Kwa hiyo taarifa nilizonazo ni kwamba mwamba huyu hapo kesho huenda akapata nafasi ya kucheza kwa uchache, kwa dakika chache akaonyesha, lakini ni paka mara baada ya mnyama kuweza kupata matokeo ya kuridhisha, aidha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akapata dakika zake kwa ajili ya kwenda kushowcase. So taarifa nilizonazo ni hizo, kwamba huenda pia mtaalamu huyo Mohamed Bajabiri Starboy huenda kesho akaonekana, lakini pia Alassane Maodo Kante naye yuko fiti
kwa ajili ya kucheza. Kama kocha ataamua basi anaweza kumpanga kwenye kikosi, lakini kwa upande wa Abdrazak Hamza pamoja na Musa Pinpin Kamara, wao bado hawako fit. Taarifa nilizonazo huenda siku ya kesho wao wasionekane kabisa uwanjani, na ni kweli kwamba wamepewa muda kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa waweze kurecover. Sasa kocha wa timu ya Nsingizini Hotspurs kwanza amemwagia Simba maua. Anasema Simba ni moja ya timu bora kabisa barani Afrika, timu inayoshika nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora vya CAF, sio timu ya kawaida. Kwa hiyo amemwagia Simba maua. Anasema Simba ni timu imara, timu bora, timu ambayo inafahamika CAF, timu ambayo ina viwango bora kwa sasa, kwa maana nafasi ya 5 sio timu ya kawaida. Kwa hiyo wao hawataichukulia Simba poa, kwa sababu wanajua ubora wao, wameshafanya makubwa, wameshafunga timu kubwa. Leo alivyokuwa anazungumza anasema pia anajua watakuwa mbele ya mashabiki 60,000 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo atakachokifanya yeye ni kuhakikisha atazuia asifungwe magoli mengi, na wakati akiziba mianya huku naye akishambulia kushtukiza, akitengeneza kupata magoli. Sasa yeye anasema yuko tayari ku revenge, yuko tayari kulipa kisasi mbele ya Simba ili kuhakikisha anasonga mbele, lakini huku anaingia kwa tahadhari kubwa kabisa, akijua Simba ni moja ya timu kubwa giant Afrika Mashariki na Kati na jangwa la Sahara, namna ambavyo mnyama amekuwa na huo bora. Orlando ametolewa leo, lakini mnyama amekuwa na consistency, anaenda robo finali 6 hadi 7, anafika hatua finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, so ana uwezo mkubwa kufanya lolote. Sasa kuna rekodi ambazo Simba amewahi kuzifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amemfunga of course AC Vita Club magoli mengi, amemfunga kumfunga Wydad Casablanca magoli 2, ashamfunga Orlando kuanzia goli 3, Kaizer goli 3. Utaona namna ambavyo alikuwa anapiga watu, lakini umeona namna ambavyo aliwahi kumfunga Oroya goli 7, alimfunga Jwaneng Galaxy goli 6. Kwa hiyo ni namna ambavyo kiingia kichwa unaweza kaumia. Sasa kwa huyu kocha mpya wa sasa mimi naamini Nsingizini wanapaswa kuwa makini, wanapaswa kujipanga sana, kwa sababu manager Pantev, Dimitar Pantev ni moja wa makocha wenye hasira sana, wakatili mno. When it comes to pressing, ana press kwa hali ya juu sana. When it comes to attacking, ana attack hatari sana. Na ni kocha ambaye yeye anapenda kucheza offensive game, kwa maana kuattack muda wote. Kocha ambaye hapendi kurudisha pasi za nyuma, kitu ambacho kwa Simba walikuwa kiathirika sana na kocha Faru Davis. Mara nyingi alikuwa anawaambia wachezaji wake wapige pasi nyuma, build up ianze chini, transition ianze kufanyika kwa goalkeeper, ipigwe kwa mabeki, kwa mafranks, lakini yeye anachotaka timu yake iwe juu muda wote, wawe na high intensity, kwa maana wachezaji wao wameshiba sana katika mazoezi yao wanaoyafanya, ili kuhakikisha wanakabiliana pale ambapo timu imepoteza mpira. Wachezaji wanakuwa very quick kwenda kusekiwa, kuchukua mpira na kurudisha kwenye eneo lao la ushambuliaji. Sasa mara nyingi anapenda pia timu yake muda wote iwe inacheza robo 3 ya uwanja, kwa maana inacheza kwa mpinzani. Hicho ndicho ambacho Simba alimuona na wakatamani wawe naye, kwa sababu walimuona akiwa na Gaborone United namna ambavyo alikuwa akishambulia muda wote, yuko juu, anakabia juu. Na majuzi nilienda uwanjani kama nilivyowaambia, na hata uliona Simba aliposti mazoezi yao, jamaa alivaa jezi kama wachezaji, akawa ameingia ndani, akawa anafanya mazoezi muda wote, anaambia attack, anawaambia washambulie, wakipoteza mpira within 5 seconds, sekunde 5 wamepata mpira. So wachezaji ambao watatumika zaidi ni wale ambao wana nishati ya kutosha, wana endurance, wako na composure hali ya juu, lakini pia wana determination na wao aggressive kweli kweli. Sasa kama wachezaji ni wavivu wa mazoezi, wanaweza wakapata wakati mgumu. Sasa point yangu ni nini? Simba tayari na uhakika wa kufuzu magoli 3 na 80% ya kufuzu, lakini naona mvua ya magoli kesho, kwa sababu utashangaa kocha kesho anaweza akapanga wachezaji wanaoshambulia zaidi. Lakini natarajia kumuona Yusuf Kagoma akicheza kiungo mkabaji, natarajia kumuona akicheza pale Morris Abraham kesho akianza. Unaweza kaona Jean Charles Ahoua anaweza kaanzia bench. Kocha amezungumza kwamba anataka wachezaji ambao wanacheza kitimu, anataka wachezaji ambao wanacheza individual, yani kwamba mchezaji anajinufaisha mwenyewe. Anataka mchezaji ambaye one touch, na style yake ni ile one touch, unagusa, unachukua nafasi, unagusa, unachukua chumba, unaondoka. Kama ile pasi aliyoifanya Nabi Kamara, aliyopiga ile pasi ikamkuta Yusuf Kagoma, akaipiga ikamkuta Shomari Kapombe ile ndefu, alafu Shomari Kapombe akamwekea Kibu Dennis, Kibu akafunga goli kama unakumbuka. Lakini goli la kwanza kama unakumbuka ilitokea kwa Morris Abraham, alipigwa kiatu akanyanyuka akapiga pasi ikamkuta Jonathan Soa akapiga pasi ya kisigino kwa Kibu Dennis. Sasa yeye ndo anataka vile, yani one touch football then you go, yani anasema you don't buy time, usibuy time, usichukue muda, yani ukipiga pasi chukua chumba, chukua nafasi, ondoka, ndio utaratibu wake. Sasa
Simba inaweza ikawa Simba ya maziwa na asali, inaweza ikawa Simba bora tishio kulikweli, na kesho huenda tukashuhudia bonge moja la mechi, tukashuhudia mpira mkubwa, kwa sababu kocha sasa amepata nafasi ya kukaa na timu yake. Unajua alivyoenda kucheza dhidi ya Gaborone alipata nafasi muda mfupi sana, wiki moja, amefanya mazoezi wiki moja, wiki ya pili unafahamu, akacheza mechi ya kirafiki na Al Hilal Omdurman akashinda goli 2-1, baadaye akafungwa goli 4-1, ndo akaenda kucheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Zigizini ya pale Eswatini. Sasa amepata muda pingine mzuri pia wa kujiandaa. Naweza tukaona mpira mkubwa mwingi ambao utakuwa tishio hatari, na tukashangaa labda pengine mnyama akapata idadi kubwa magoli kama goli la mama walivyosema wanataka milioni 80 huenda ikatimia, kwa sababu kila mchezaji ana nafasi. Sasa ukiniambia nipange kikosi nitaanzaje? Nitaanza na Yakubu Selemani, nitacheza kulia Shomari Kapombe captain, ambapo kushoto nitamchezesha Mligo Anton, mabeki wa kati Rushin Dirok atasimama na Chamu Karabue. Najua Wilson Nangu ni beki mzuri ambaye pia anaweza akacheza kushoto akamsaidia hata bwana mdogo Anthony Mligo, sababu juzi niliona alipokuwa anacheza alikuwa anatumia sana mguu wa kushoto, anakuwa anapiga pasi long pass zinafika, na pia alifunga goli. Sasa kwa sababu Chamu Karabue tayari ameonyesha ubora wake, naweza nikaona au kocha anaweza akasema Rushin Dirok akacheza na Wilson Nangu kama atakuwa yuko fit, kwa sababu alipata majeraha madogo, na lakini kwenye mazoezi alionekana yuko fit. So kocha ataamua, wote wako sawa. Naamini anaweza akacheza Nangu na Rushin, au akacheza Chamu na Rushin, kwa sababu Rushin yeye tayari ameshathibitisha ubora wake, yeye ndo atapangiwa watu. Katika eneo la juu pale Yusuf Kagoma anajua anaweza akawa yuko fiti, sasa atacheza na Nabi Kamara. Kwa maana Yusuf Kagoma atacheza namba 6, Nabi Kamara akacheza namba 8. Bado Alassane Maodo Kante labda anaweza akaingia kipindi cha pili, kwa sababu alikuwa anauguza majeraha yake. Winga moja naamini awamu hii ataanza Elim Panzu kama kawaida, nyingine atakamata, naona kesho Kibu Dennis anaweza kaanza. Kocha ameshamuona na ofa, au anaweza akasema Kibu wewe anzia bench, nimweke hapo Joshua Budo Mutale aanze tumalize game, hamna haja ya kutumia nguvu kubwa, nikamweka let's say labda Mpanzu, nikamweka na Joshua Budo Mutale, alafu namba 10 Ahua kaa benchi akaingia akacheza mtaalamu Morris Abraham, alafu namba 9 naweza nikaanza na Jonathan Soa. Soa inabidi aanze ili aweze kupata confidence, na always a big striker au striker mkubwa mwenye CV kubwa anaweza mara nyingi akipewa nafasi ya kuanza kwenye first 11 inakuwa nzuri kumtengenezea hata yeye kujiamini. So natamani Soa aanze kupewa nafasi, yeye ndo awe anaanza, awe leading striker ili aendelee kuimprove, lakini pia aendelee kuwa na confidence. Kutokea bench striker mkubwa kama Soa tu mimi naona sio sawa. Ili ajenge confidence, mpe dakika 45 za kwanza anyooshe hadi kufikia 60. Umeshaona ana kitu gani? Mkwala yuko nje anapaswa kuingia, Mwalimu yuko nje anapaswa kuingia. Kwa hiyo wote mastrika wa Simba wana character tofauti. Soa anafanana na Selemani Mwalimu, wote wana uwezo wa ku receive mali vizuri, wakageuka wakatana wakafunga, lakini pia wanaweza kucover distance au kukimbia eneo kubwa la uwanja, hata kama hawana mali wakaenda wakasaidia timu kupata matokeo. Lakini Mkwala Dese sio mshambuliaji ambaye ana kasi moja, ni mshambuliaji ambaye anakimbia pembezoni, anaenda kutafuta mipira, anafanya mambo mengi sana kutokea uwanjani. So Simba wana kila aina ya wachezaji msimu huu, na hata katika swala la kufanya vizuri kimataifa namuona kocha huyu akiclick vizuri, Simba huenda akafika hatua kubwa sana katika michuano ya CAF nusu finali ukamuona, lakini pia hata kwenye ubingwa, kupambania ubingwa, sababu simuoni kocha wa kupoteza. Simuoni huyu kocha akipoteza kwenye ligi, kwa sababu ni kocha ambaye muda wote anataka magoli, muda wote anapenda kushambulia. So kipindi ambako Simba wamemotea, Fadu ameondoka, amewachia mwanya, mnyama amempata. Unajua Mungu amekuwa anafanya mambo mengi kutokea. Unaweza ukaona kwamba huyu hapa hafai, lakini anakuja anakupa kilicho bora. Bana, endelea kusubscribe salama kengele. Ninaamini kesho mnyama anaweza kufanya mambo makubwa, akafanya bala kubwa sana. Nitakuwepo uwanjani mapema. Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu. Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani. Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.